Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika kukumbushana tuwe vipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aweje Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Katika halaka iliyopita tulikuwa tunazungumzia kushikamana na Qur'an, mulazamatul Qur'an, kulazimiana na maneno ya Allah Jalla wa Ala. Nakumbuka tuliishia katika nukta ya kueleza faida zinazopatikana katika kulazimiana na Qur'ani, maneno ya Allah, na leo tutaendelea hapo. Moja ya faida ni yale malipo makubwa sana ambayo Allah Jalla wa Ala ameyaweka baada ya mtu kuwa amekufa. Huyu anayelazimiana na Qur'an, Allah Jalla wa Ala amemwandalia maandalizi na malipo makubwa sana baada ya kufa kwake. Hadithi anaisimulia sahaba mtukufu Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, hakika miongoni mwa mambo ambayo anayapata mtu, anakutanishwa nayo katika matendo yake baada ya kufa kwake, katika matendo yake na mema yake baada ya kufa kwake, kisha anakutana nayo, ilman allamahu wa nasharahu. Moja ni ilmu aliyoifundisha na kuieneza. Wa ashraful ulumi kalamullah, ilmu aliyoifundisha mtu akaieneza, Allah Jalla wa Ala amejalia malipo yake mtu huyu yatakuwa ni endelevu hata baada ya kufa kwake. Na miongoni mwa ilmu au bali ilmu iliyo bora ala al-itlaq ni ilmu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umesoma Qur'ani ukaijua, ukawasomesha watu Qur'ani wakaijua, wakawa wanasoma Qur'ani. Na hapa nitoe kongole na pongezi kwa walimu wanaosomesha maneno ya Allah pamoja na mazingira yao magumu, lakini nasema tusikate tamaa, kwa sababu na mimi miongoni mwao. Tusikate tamaa kwa kuona mazingira ya jamii ilivyokuwa haitambui thamani ya mwalimu wa dini, thamani ya mwalimu anayesomesha Qur'an, bali hiyo thamani ya Qur'an yenyewe haipo illa man rahima rabbi. Kwa Waislamu wachache waliorehemewa na Allah ndio wanatambua thamani ya Qur'an. Lakini tunasema sisi hatutokufa moyo, hatutokata tamaa kusomesha maneno ya Allah Jalla wa Ala, kwa sababu tunafahamu malipo aliyoyaandaa Allah Jalla wa Ala ni makubwa kuliko hii dunia. Na hata mwalimu wa dini, mwalimu wa Qur'an, hata ungelimpa mshahara kiasi gani, milioni mbili, kamwe huwezi kukompea hicho unachompa na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anakurithisha. Hivi ndugu zangu katika imani, huyu ambaye anakufundisha ukaijua swala, ukajua namna ya kumwabudu Mola wako, ukazijua sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni Muislamu sahihi, unaweza kumlipa nini? Huwezi kumlipa. Kwa hiyo tuseme tu kwamba itoshe, pamoja na unyonge tulionao na udhalili tulionao, lakini nastanis bikalami rasulillah, tunajiliwaza na maneno ya mtume wa Allah Jalla wa Ala aliposema, hakika yale yanayokutana na muumini, anayokutana nayo katika matendo yake na hasana zake baada ya kufa kwake, ilman allamahu, atakutana na ilmu aliyoifundisha, wa waladan salihan tarakahu, la pili mtoto mwema aliyejaliwa kumwacha. Na mtoto mwema hawi mwema ila kafundishwa kumjua Mola wake, kafundishwa dini yake, kafundishwa maadili ya dini, anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mushafan warathahu, au msahafu aliyourithisha, sio kurithisha kama kitabu kwa hiyo kikawa kinatunzwa basi huyu anamrithisha huyu. Kurithisha msahafu maana yake kumrithisha mtu amekijua kitabu cha Allah Jalla wa Ala, anakisoma. Au masjidan banahu, au kajenga nyumba ya Allah Jalla wa Ala, na mtume ameahidi yule atakayejenga nyumba ya Allah Jalla wa Ala, msikiti kwa ajili ya Allah, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah anamjengea nyumba katika janna. Kwa hiyo kongole kwa wale ambao pia Allah Jalla wa Ala amewapa nafasi wakaweza kujenga misikiti, wakaimarisha misikiti. Allah Jalla wa Ala amewawekea ujira mkubwa sana. Muhimu tu ni kuwa na ikhlas katika majukumu haya mazito. Kadhalika mtume akasema, au baitan libni sabili banahu, au kajenga nyumba kwa kuwasaidia wasafiri wapita njia. Mtu kaona hitajio la watu wanakuja wanahangaika, hawana pahala pa kulala, akajenga nyumba akaitoa wakfu kwamba msafiri aliyekatikiwa na safari anahitaji kupumzika, atapumzika hapa balash,
bila malipo, anataraji ujira kwa Allah jalla waala. Au naharan ajrahu, au kachimba mto, kaweka mto, kisima, sehemu ambayo watu wana dhiki, wanahitaji maji, akaiona shida hiyo na Allah amempa nafasi akachimba kisima, huyu atakutana na malipo yake. Au sadaqatan akhrajaha min mali, au sadaqa aliyoitoa katika mali yake, fi sihhatihi wa hayatihi, akiwa na afya nzuri, akiwa yuhai, anaendelea na maisha yake. Na hii ni nukta muhimu sana ndugu yangu katika iman. Kuna watu wanatoa sadaqa baada ya kuona sasa hawezi tena kunufaika na mali yake, afya imegoma, hawezi tena kufanya chochote, mali anaiona ipo, ndo anaanza kusema mimi mali yangu, nyumba yangu fulani natoa wakfu, mali yangu natoa hivi, natoa hivi. Ni sawa, haikataliwi, lakini sadaqa iliyokuwa bora yenye ikhlasi ndani yake ni ile unayoitoa wa anta sahihun shahihun ta'malu alghina wa takhsha alfaqra. Hii ndio sadaqa yenye thamani. Unaitoa pesa, unaitoa mali yako mzima, mwenye afya sawa sawa, unataraji kama wengine wanavyotaraji kujilimbikizia, unataraji kuinvest kiasi kikubwa, lakini vile vile uko katika ile hali ambayo wako nayo watu wengine, kwamba pengine anaona akitoa ataishiwa, hapo ukatoa. Hiyo ndio sadaqa ambayo yenye kuwa na thamani kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yalhaquhu min ba'di mautihi, hivi vitu vilivyotajwa hapa atakutana navyo mtu baada ya kufa kwake. Kwa hiyo miongoni mwa faida za kulazimiana na Qur'an ni pamoja na faida hizo zilizotajwa anazozipata mtu baada ya kufa kwake. Lakini miongoni mwa faida ya kulazimiana na Qur'an, anna shafaata baina yaday Allah. Allah jalla wa ala amejalia hii Qur'ani ni muombezi, ni mtetezi pale mtu atakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Huraira radhiyallahu anhu arda anasimulia, anasema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amepata kuwahadithia, akawaambia yajiul Qur'anu yawm alqiyama, itakuja Qur'ani siku ya Kiyama, fayaqulu ya rabbi, Qur'ani iseme ikimtetea sahibul Qur'an, ya rab halihi, ewe Allah, ewe Mola wangu, halihi, mpe uhuru mja wako huyu, mweke salama, muokoe na adhabu. Fayulbasu halihi, mpe usalama, mpambe, ya rabbi mpambe mja wako huyu, mvishe hulla, pambo. Fayulbasu tajul karama, sahibul Qur'an, aliyedumna Qur'ani, kuisoma, kuihifadhi, kuizingatia, kuifanyia kazi, atavishwa tajul karama, taji la utukufu. Thumma yaqulu ya rab, kisha Qur'ani iseme e Mola wangu mlezi, zidhu, muongeze taji nyingine. Fayulbasu hullatal karama, atavishwa tena vazi zuri la karama. Thumma yaqulu ya rabbi irda anhu, Qur'ani muombe vile vile, e Mola wangu, irda anhu, mridhie mja wako huyu. Fayarda anhu, Allah jalla wala atamtangazia radhi zake. Fayuqalu lahu, ataambiwa sasa mtu huyu, iqra wartaqi warattil bikulli ayatin watuzadu bikulli ayatin hasana. Ataambiwa soma, endelea kusoma na uendelee kupanda daraja, na kila aya moja utakayoisoma unalipwa hasana, jema. Ndugu zangu katika iman, kama kuna mambo mazuri ya kushindania na kukimbilia ni hayo, na hizi ni baadhi ya fawaid za kulazimiana na kitabu cha Allah jalla waala. Bali kulazimiana na Qur'an, ndugu zangu, miongoni mwa faida zake, hiya tijaratu arrabiha allati la khasarata fiha. Kulazimiana na Qur'ani ndiyo biashara yenye faida isiyojua hasara. Hakuna hasara katika kulazimiana na Qur'ani. Allah jalla waala katika surati Fatir aya 29 anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale wanaokisoma kitabu cha Allah, wa aqamus salah, wakasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniya, na wakatoa sehemu ya vile tulivyowapa, wakatoa kwa siri katika sadaka zinazotakiwa kutoa kwa siri, wa alania, pale panapotakiwa kutoa kwa waziwazi, ni jambo pengine limeitishwa la pamoja, watu wamehamasishwa wafanye kheri, akatoa vile vile. Allah jalla wala anasema watu hawa yarjuna tijaratan lan tabur, wanataraji kwa Mola wao biashara isiyokuwa na hasara, biashara isiyododa. Abdullah ibn Mas'ud anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
man qaraa harfan min kitabillah falahu biha hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, yani Qur'an, falahu biha hasana, falahu bihi hasana, kwa herufi hiyo moja anaandikiwa jema. Wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na ili jema moja linalipwa mara 10 mfano wake. Kisha Mtume akaonyesha jinsi gani Allah Mola wetu ni mkarimu. Asema simaanishi mtu kusoma kama hii aya alif lam mim kwamba ni herufi moja, hapana, bali alif ni herufi, lam ni herufi, mim ni herufi. Kwa hiyo ukisoma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alif lam mim, hapa umesoma herufi 3, maana yake thawabu 30, na hizi 30 mara 10 mfano wake. Faya subhanallah, Allah ni mkarimu. Allah ametuwekea mbele yetu fursa ya kuvuna na kupata thawabu kwa wingi, walakin nafsi zetu zilivyokuwa ni dhaifu, matamanio yetu yalivyotukumba, tulivyokumbwa na shawaghili za dunia, zinatupotezea malipo kama haya. Ndio maana wema waliotangulia, kama nilivyowahi kueleza huko nyuma, ikiingia Ramadhan durusi zote zinasimama, watu wanaelekea katika Qur'an kwa ajili ya kuisoma na kuipa haki yake. Ndugu zangu katika imani, katika mambo tunaweza tukayasema kwa upande huu wa Qur'an, tutaje shay'un min adabi al-Qur'an al-Karim, adabu pale unapoisoma Qur'ani tukufu na kujipamba na akhlaqi za Qur'an. Katika mambo ya wajibu kwa msomaji wa Qur'an, an yataadaba bi adabihi, ajipambe na adabu za kuisoma Qur'an, wa yatakhallaqa bi akhlaqihi, afungamane na akhlaqi za Qur'an, wa yatamassaka bi ta'alimihi, ashkamane na mafundisho ya Qur'an. Fabi akhlaqihi yataharraru al-insan min ahwaihi wa shahawatihi, pale mtu anapojifungamanisha na akhlaqi za Qur'an, basi zile akhlaqi za Qur'an zinamuweka huru mbali na matamanio yake. Watataqawa nafsuhu bil akhlaqi alqawima, nafsi yake inakuwa imara kwa kushikamana na tabia zilizokuwa za sawasawa, zenye kunyooka, zilizokuwa njema. Qala Allahu ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani, maneno ya Allah, inamuongoza mtu katika njia iliyokuwa ya sawa, inamuongoza mtu katika tabia iliyokuwa ya sawa, inamuongoza mtu katika akhlaqi na amali, matendo yaliyokuwa mazuri ya sawasawa, matendo yaliyokuwa. Wayubashiru almu'minin, na hii Qur'ani inawapa bishara njema waumini ya malipo yaliyokuwa mema. Alladhina ya'maluna as-salihat, wale ambao wanatenda matendo mema, Qur'ani inawapa bishara anna lahum ajran kabira, kwamba wao watapata ujira uliokuwa mkubwa sana mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiigizo chetu katika hili ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qad kana Qur'anan yamshi ala wajhi al-ardh. Kimtazama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Qur'ani inayotembea juu ya mgongo wa ardhi, ametakhallaki na akhlaqi za Qur'an. Yarda birdahu wa yaskhatu li sakhtihi, anaridhia yale yanayoridhiwa na Qur'an, anachukia yale yanayochukizwa na Qur'an. Na hata mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, ummul mu'minin, mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, as-siddiqatu bintu siddiq, alipoulizwa an akhlaqi al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kunako tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mama Aisha alisema kana khuluquhu al-Qur'an, ilikuwa tabia ya mtume ni Qur'an. Ukitaka kumjua mtume isome Qur'ani, kwa maana ukitazama yale yaliyoamrishwa katika Qur'ani ndio aliyoshikamana nayo, yale yaliyokatazwa katika Qur'ani ndio aliyoepukana nayo. Zile akhlaqi njema na matendo mema yaliyohimizwa na kuhamasishwa katika Qur'an, hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika kuhitimisha jalsa yetu ya leo, nizungumzie uharamu wa kuihama Qur'an. Wengi tumeihama Qur'an, na vipi inakuwa kuihama Qur'an? Allah jalla wa ala katika surati al-Furqan aya 30 anazungumza au anaeleza shtaka la Mtume sallallahu alaihi wasallam
kuushtaki umma wake mbele ya Allah jalla wala. Waqala ar-rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Atasema Mtume swalla sallam, Mola wangu, watu wangu walihama Qur'ani, walifanya Qur'ani ni yenye kuhamwa. Haya ni mashtaka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaushtaki umma wake katika kuihama Qur'ani ambayo yamesajiliwa ndani ya Qur'an katika surati al-Furqan bidhat. Kwa nini? Kwa sababu watu wameihama Qur'an. Ndugu zangu katika iman, tazama aya ilivyokuja, sikiliza kwa mazingatio. Waqala ar-rasulu ya rabbi ittakhadhu, wamefanya, yani umekuwa ndio utaratibu wao, annahum ja'alu al-hijra mulaziman lahu wa wasfan min awsafihi, wameifanya hii tabia kuihama Qur'ani ndio wasifu wao, ndio mwenendo wao, ndio taratibu ambazo wameishi nazo. Wa hadha a'zamu wa ablaghu min an yuqala innahum hajaruhu. Ibara iliyotumika katika aya ina uzito, ina maana ya ndani zaidi kuliko kusema inna qaumi hajarul Qur'an, hakika watu wangu walihama Qur'an. Lakini amesema ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani ni yenye kuhamwa, kwa maana ndio sifa yao, ndio mwenendo wao, ndio utaratibu wa maisha yao, wameihama. Nadhani uzangu katika iman, hajrul Qur'an ambayo Allah jalla wala ameiteremsha ili iwe ni mwongozo wetu, iko namna nyingi sana. Kuna kuihama Qur'an tukawa hatuisikilizi, ni moja katika namna ya kuihama Qur'an. Lakini kuna kuihama Qur'an kuto kuizingatia na kuichukulia, kuifanyia kazi na kujua haki zilizomo, kujua maamrisho yake, kujua makatazo yake. Hii ni katika namna ya kuihama Qur'an. Lakini kuna kuihama Qur'an hatukuifanya ndio desturi na mwongozo wa maisha yetu. Imekuja Qur'ani kuwa ndio mwongozo, lakini sisi hatukuifanya Qur'ani ndio mwongozo. Ndugu zangu katika iman, hii Qur'ani wakati tunapoisoma tutanabahi na tuzinduke juu ya mashtaka hayo ya Mtume swalla sallam ya kuihama Qur'an, ili tuweze kurudi na tuisome Qur'ani kwa vile ilivyokuwa imekusudiwa. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hii Qur'ani iwe ndio mwongozo wa maisha yetu, iwe ndio kitabu ambacho tunakithamini kuliko kitabu kingine chochote. Tujipambe na tabia zake kwa maana zilizoko ndani ya Qur'an, ili tuweze kunufaika nayo na tufikie malengo ya kuteremka kwake hii Qur'an, na hasa katika mwezi wa Qur'an. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.